Hey, mambo vipi? Karibu sana katika channel yangu ya YouTube. Tunaendelea na kujifunza HTML language na tayari tupo katika kipengele cha forms. Tutakwenda kuona jinsi gani ya kutengeneza forms katika website zetu kwa kutumia language hii ya HTML. Lakini kabla ya kuweza kufanya hivyo, ni muhimu kuweza kupeana some concepts za kuweza kuzielewa namna gani ambavyo hii forms inafanya kazi na mambo mengine. So katika video hii ya leo tutaangalia forms inafanya kazi gani haswa na vipi ambavyo inafanya kazi. So form kama tulivyotangulia kusema katika video iliyopita, inakwenda kuchukua information, data tofauti kutoka kwa wale watembeleaji wa tovuti yako na kukuletea wewe kuweza kufanya nazo kazi hizo data, kufanya mambo mbalimbali ambayo utakuwa tayari umeandaa kuhusiana na hizo data. Then baada ya hapo kitokee kitu fulani. So mfano hapa mimi nimekusogezea hii mfano wa form wa kuweza kupiga kura. Kwa hiyo tupo na form yetu ambayo ina form control mbili kama unavyoziona, kuna input ama text input na kuna radio button. Hapa yule mtembeleaji wa tovuti yetu ama user atahitajika kutia username yake, lakini pia atahitajika kuweza kuchagua yule kiongozi ambaye anahitaji kumpigia kura. Kwa hii ni hatua ya kwanza kuweza kutengeneza ile form, kuweka zile form control zako katika hiyo web page yako. Kwa hiyo hata user akija atajaza na then ataweza kusubmit kwa kupitia hii button huko chini. So hatua ya pili ambayo inakwenda kufanyika ni kuwa jina la kila form control hutumwa katika server ikiwa pamoja na zile value ambazo user ameingiza ama kuselect. Kwa hiyo humu katika hizi form controls anaposubmit yule user ama mtembeleaji wa tovuti yako baada ya kujaza humu, zile information zitatumwa moja kwa moja katika server, na katika server zitachakatwa hizo information kwa kutumia programming language tofauti kama vile PHP, C#, JavaScript, Java, Python na nyingine nyingi tu ambazo zinatumika backend huko katika server kuweza kuchakata data ambazo zinatoka katika frontend ya website ama web application yako. So hizi language nyingine tumeshaanza kujifunza, nyingine tutakuja kujifunza hatua kwa hatua, na tutakuja kuona namna gani ambavyo zinatumika huko katika server kutengeneza logic tofauti ambazo zinatumika kuweza kuinteract kuchakata hizo data ambazo zinakuja. Tutakuja kujifunza. Lakini pia ukiachilia hivyo, pia huwa hizo information zinazokuja zinahifadhiwa katika database. Na kazi ya kuhifadhi katika database hizo language ambazo zinakuwepo huko zinakuwa zinafanya kazi hiyo ya kuweza kupeleka kila data katika table husika, katika column husika. So kisha server hutengeneza new page na kuweza kuituma katika browser kulingana na information ambazo user huyo atatakiwa kupokea baada ya kusubmit form na kuchakata information zake. Kuna information tofauti ambazo user atahitajika kupokea baada ya kusubmit hayo maelezo yake ama hiyo form yake. Na sometime pengine kajaza makosa, username kakosea ama hajachagua katika form control fulani. Inaweza tu ikifika katika server kule itaona kuna makosa kulingana na logic ambazo tumeziweka kupitia hizi programming language, basi itamrudishia page ikimhitaji aweze kusubmit tena na kuhakiki yale maelezo ambayo amejaza katika form. Lakini kama iko vizuri itamletea page nyingine ambayo itamcongratulate pengine na kumuomba subiri matokeo yaweze kutoka na aone kama kiongozi wake aweza kupata nafasi. Hivyo ndio form ambavyo inafanya kazi. Lakini fahamu kuwa form hukusanya form control tofauti na kila moja inakuwa inachukua information fulani tofauti. Nadhani kitu hicho tunaelewa. Ukienda katika sehemu ambazo zina form katika website tofauti unakuta kuna form control tofauti, kuna radio button, kuna input text, kuna text area, kuna checkbox na form control nyingine. Hivyo sasa server huhitaji kujua data iliyokuja inatokea katika form control ipi, kwa sababu unaposubmit form yako zinaenda data tofauti pale kulingana na zile form control ulizoziweka katika hiyo form. Sasa server lazima iweze kutambua data hii inatoka katika form control hii, data hii inatoka katika form control hii, ili hata kule katika zile logic tulizoziweka ziweze kufanya kazi kwa usahihi. Kwa hiyo kuna vitu viwili ambavyo unatakiwa vifahamu. Kila control, form control unayoifahamu wewe inakuwa na vitu hivi viwili, kuna name na kuna value. Mfano katika hii form yetu hapa tulioitoa kuweza kufahamishana, hii ambayo unaiona ya kuvote, kuna hii username. Hii ndio name tunayoongelea. Then kuna hichi ambacho user anakuja kujaza hapa, username yake. Kitu hicho ndio kitakuwa ile value. Mfano kama mimi username nitajaza hapa Mohamed Hafidh. Hii username ndio itakuwa name ambayo itakwenda katika kule server, na lile jina ambalo nitaliingiza hapa Mohamed Hafidh ndio itakuwa value. Na nikija huko katika radio button, kila hizi radio button unayoiona ina name na ina value. Pengine itaitwa radio button
for John, then kutakuwa na value. Hiyo just ni name. Value itakuwa ni John Doe. Kwa akichagua hapa John Doe, moja kwa moja inatambulikana hii ni form control ya radio button ya John Doe ambayo imehifadhi value John Doe. Kwa hiyo huyu kamchagua John Doe. Nadhani sijui umeweza kupata hiyo concept ambayo nimekusudia kuweza kufahamisha. Kama utakuwa hujanielewa vizuri, unaweza kuniambia katika sehemu ya comment ili kuweza kukufahamisha vizuri namna gani ambavyo hii name na value zinavyopatikana katika form control zetu. So kuweza kutofautisha kati ya data fulani ambazo zinakuja information kutumwa kutoka katika browser kama unavyofahamu kwenda katika server. So hutumia name value pair, vitu viwili hivi. Katika mfano huu form inamhitaji mtembeleaji, mfano wetu wa kuvote inamhitaji yule mtembeleaji wa tovuti kuweza kujaza username yake na pia leader anayemchagua. Hivyo name na value pair ambayo inatumika katika server ni kama hizi ambazo unaziona. Name mfano username ndio itakuwa ndo name, then atakachoweka hapa ndio itakuwa ni value kwa upande wa hii form control ya text input. Lakini kwa upande wa huku utakuta kuna jina fulani ambalo limepewa hii radio button yetu na value yake ambayo ni Mohamed Hafidh. Nadhani umeweza kupata some concept namna gani ambavyo form inafanya kazi katika website zetu. Tutafahamiana vizuri tutakapoanza kutengeneza hizo form na kuona data ambazo zinachukuliwa na wapi ambapo hiyo name na value zinafanya kazi na vipi ambavyo zinapokea hizo data na server inaweza kutofautisha vipi form control moja kwenda nyingine na data zile ambazo zinachukua. So asante sana, nadhani tuishie hapa katika video hii ya leo. Tukutane katika video ambayo itafuata. Tutakuja kuanza kutengeneza ile basic structure ya form katika HTML language yetu tukiwa katika editor yetu na kuona namna gani ambavyo ina display katika browser zetu. So subscribe my YouTube channel kama bado huja subscribe, na share na wengine wapate kujifunza. Asante sana, usikose video ambayo itafuata.